amekubali. Raila akisema left ni left, akisema right na akisema tutazumuza, tumekubali, tunatuzumuza, tusikizane. Lakini tunataka kabla hatujaanza mazungumzo isikike kwamba mambo ya bei ya bidhaa tuongee kama bei ya bidhaa zimerudishwa chini. Na Baba Raila Amolo Odinga asikubali kamwe kuacha mazungumzo juu ya hali ya uchumi, kwa sababu bidhaa zimeenda juu na watoto wanalia, wakina mama wanalia, kila kitu iko juu. Kwa hivyo kabla hatujaketi chini ile finance bill, Ruto lazima aone ya kwamba ameondoa hiyo finance bill, bei za vitu zirudi chini. Sasa sisi hata tunazungumza kwa hali nzuri, ambao tutapata chakula, tunaweza kulipa karo za shule na vitu kama hayo ama hiyo.